Yes, bila kupoteza time kama kawaida. Sauti ya Mkali DJ Junior. Flav himself ndani ya jiji la Mwanza. Anaendelea kuzaminiwa na Anti-Move pekee kwa kukuletea kitu cha ukweli. Ni mtaro Mumba Street Corner. Ghorofa ya kwanza mkono wa kulia. Utapata ofisi ya Anti-Move na hatimaye utapata zile kali zote ambazo unazihitaji. Hii inaitwa Chenzeng Legend episode safi kabisa. Ya ukweli. Ya nane ambayo ni final. Mambo ni safi sana. Bila kupoteza time. Polisia Chenzeng anafungua kulasa wale wajinga wote. Lakini usisahau kolea kizungu, Japani, singo kwa silizi. Zote zinapatikana kwa Anti-Move. Mambo ni safi sana. Mambo ni bola zaidi. Karibu sana ndani ya chuma safi kabisa kinaendelea kusimama mwanzo mwisho ili uweze kujipatia burudani ya ukweli. Hii ni Chenzeng Legend. Episode ya 8 final. Tunamaliza kama hivi. Hebu tuangalie na ukurasa safi kama huu. Kali anakuja kuingia ndani huko. Chenzeng anafunga manake unaambiwa ni nobody, nobody in, nobody out. Yaani humu ndani leo ni mtafutano mpaka kieleweke. Kuna giza fulani hivi, ni kawaida wa Japani manake wana asili ya uninja. Hebu anangoja tuone. Tuone balali linalofuata hapa. Tuone mkali wanamuita Chenzeng. Jionyeshe mwenyewe popote pale ulipo. Ili uweze kuona balali linalokuwa linafuata. Alafu master wake ndo anawekwa chambo. Maana kamfunza mwenyewe ndo anatokea humu. He, master. Yala ikat. Maana unashirikiana huu takataka. Heshima yako bwana mdogo. Chenzeng. Hosaji. Nikajaliba. Nishuwa. Lakini mda wote nilikuamini wewe. Hashtag ulipe. Lakini ajabu unashirikiana wabaya wauaji waliomuua baba. Na ni sehemu ya maisha. Familia yangu mimi nafikiria. Ndio maana nilikwambia na kufunza uweze kuwa mtu bora na pengine uweze kuwa mtu muhimu kwa ajili ya kutoa msaada. Lakini sasa sidhani kama mimi na wewe tuweza kuelewana kwa sababu tayari kumbe wewe ulikuwa unajua mengi zaidi. I say. Nafikiri kwamba sina mengi ya kusema. Sina chochote kile cha kusema. Ni kweli master. Wewe leo ndio unakuwa msaliti kwangu. Aiseni samee. Eh bwana wewe. Pita na teke naye moja kama kawaida afu master akamvuta akaingia naye ndani. Wewe. Master akajipanga pangulua. Eh bwana wewe. Sikia mautamu haya. Wewe. Hapa sasa mwanafunzi na mwalimu. Na unaambia yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu alipigwa waje nzuri aise. Huku bwana mdogo. Yeye anafungua kurasa eh. Ameacha kuwa dia gambe. Sasa sikiliza. Si tupo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba mambo yanakaa vizuri. Anawia mshenzi kweli kweli wewe. Uzi mkubwa kabisa wewe. Umekuwa msaliti kwangu. Nilikuwa najua wewe ni mtu special. Lakini wewe sio special hata kidogo. Kwa nini umekuwa mtu wa ajabu? Ufikiri juu ya binti yako. Ufikiri maisha ya binti yako. Akafumba macho. Yaani wewe umenisaliti mimi? Basi sitakuwa na huruma na wewe hata kidogo. Yaani sitojali chochote kile. Sitaweza kusikiliza. Eh bwana wewe akashoboka. Sikia mambo haya. Wewe. Alikuwa na silaha. Cheki mambo haya. Hapa ni mkono bei mkono. Sasa wewe. Save. Mambo haya. Kitu tu. Sii Kali sukumo baga bebe. Masta na paji kwa jusikia kitu iso. Sijamu kunewa na mchalanga. Chinja mtu. Mdagoni zengua sharubaro eh. Ina tisa bwana. Na mzuka damu hizo zinaendelea kuchuluzika. E bwana wakatu mtu ngumi na kuja kazuia. Masta akachezeshwa mieleka mguu kakunjwa. Akashoboka. Wewe. Mambo haya. Sikia vitu. Ya Mungu anaendelea kuchinja tu. Sikia pumbavu na nitawatosha. Yaani mtanitosha tu nyinyi.
kawatosha na yeye wamemtosha. Sikia balaa hilo. Vitwa ni mbabake na DJ Junior. Kwa dimu sana hizi. Leo. Sigi. Shughuli lipevu ndani. Mjomba anaendelea kudondokea ukungu kungu wa barafu. Shughuli inaendelea kuwa pevu ndani ya nyumba. Sigi. Ala. Mambo haya. Asikwambie mtu. Mtu tamkolea babake yuko juu kwa juu. Kadako ese. Master tulio selete miguu michafu hii. Azungusha kwanza master. Anyakaa sawa alikutana na flying kick ya maana doko zimambo. Eh bwana. Akapewa nyingi za kifua. Master mbishi. Wewe. Kamata kiuno. Mimi naitwa mamani bebe. Bia tulia wewe. Nakuambia leo mimi na wewe tunamalizana hapa. Alikutana na Pepsi za maana. Anambia situmiagi na tumiaga Melinda. Tena Melinda yenyewe baba rao. Wewe. Alikutana naye kama hivi. Watoka mtoa nje. Hiyo babake. Master kaisoma. Kijana natisha. Huu ni mzuka babake. Mzuka maana. Hii naitwa ni 2020 yani wanasema watu 2020. Yani nusu kwa nusu babake. Hakuna mtu huzidiwa. Gawanya kwa mbili mtu anapata 10-10. Kwa ndo maana watu wanasema 2020. Mambo haya. Sikia vitu hapa. Hakuna kuwa mzembe babake. Msuka msuka kama wote vile. Yaitwa Chinseng Legend na DJ Junior. Kama kawaida zile kali zote naendelea kuzileta babake. Changa babake ilo. Alikutanishwa kama hivi. Wakabinya madole. Mgongo kaa vizuri. Mzee kavimba. Achezeshwa moja kwanza. Yara paka bamizwa mgongo pasu. Alikateke mzee katulizwa. Alikutana za chemba chemba nyingi kidogo. Eh bado mzee mbishi. Safishwa kama mpira fulani hivi wa kuunga klosi. Eh akaenda katua golini kama vile golikipa hajamuona vile afa hajakaa sawa. Kuna panga hapa. Toba. Jamaa anakuja na eh kabinti aka. Jamani mzee. Baba. Usifanye kitu kibaya jamani. Akatulizwa mzee. Mzee anashuhudia binti yake wanamzimisha. Mbavu kweli kweli. Mzee anaambiwa inabidi afanye kila kitu kwa ajili ya usalama maisha mtoto wake. Inabidi akomae lakini inaonekana mzee akupendezwa na jambo la kugombana na huyu kijana. Lakini anaambia nadhani umejua kwa nini nafanya yote haya. Unajua ni kwa nini nafanya yote haya. Umenielewa eh? Sina muda wa kupoteza hapa. Mzee akasema sasa bwana. Nimechoka kuwa mtumwa bwana. Nimechoka kuwa mtumwa. Akapewa msumari wa maana mzee. Eh. Maana master alikuwa pendezi na ya mambo lakini ndio hivyo. Alipewa mashine nyingine hiyo. We, beto hiyo babake. Imetembea kama kawaida mjomba pembeni. Nasema huyu haramu huyu. Master. Alipitiwa kwanza huko na Shalobalo. Shalobalo mgumu kufa. Alikuwa amepumzika tu. Usijali. Usijali mzee. Yaani mimi nipo hapa. Nipo hapa kwa ajili yako jamani usidanji. Alimwambia Chinseng. Unapomwangalia binti yangu. Binti yangu ni wa pekee. Sina tumaini jingine kwa huyo. Sina mtu mwingine wa kuweza kumwangalia na kutumainia wewe. Tafadhali muangalie. Jaribu kumfanya afurahi binti yangu. Sawa Chinseng. Nisamehe kwa yale yote lakini nilikuwa nafanya kwa sababu ya watu fulani. Alilia sana. Master wake huyu. Wakati jamaa anashangaa misumali inaendelea kaona tulia. Kuonesha shughuli kwanza. Shughuli iendelee baba. Jomba akavua kwanza nguo yake samani ya suti hiyo. Akaamua mstili mzee kwanza. Mzee mpumzika tunasema rest in peace. Pumzika kwa amani. Japani wa ukweli huyo.
Sheng Sheng Legend and Amkar DJ Junior Flav himself. I see. Zile dimu zote unazipata kwa DJ Junior. 0753 76 38 14. Unakuwa umenipata mimi mwenyewe. Tunaendelea kupata burudani kama hii. Piga makofi ya maana mjomba gaje huyu anachomua mambo hayo. Anakuwa na mchina wa maana aliyekuwa na mambo mengi na mengine ya Kijapani. Sio vitu vya kasa hivi tembea hiyo. Wewe kama mchini kama mkari Bruce Lee. Wewe mambo hayo. Talangwa nyingi za kutosha. Alikula mbata. Baba mjomba kaendelea kuwa yente yente. Nakwambia kakaza buti. Chapo kwa mjomba kachana. Mbia ina shida tenzao. Iyo babaki. Sasa mzee baba e. Unajichinja mwenyewe. Ikageuzua kwenye shingo yake. Na hatimaye. Habari yake ndo hiyo. Wamemtuliza. Sasa linaendelea kama kawaida. Kama kawa kama ada. Wamemchinjilia mbali. Jamaa anasema bado mzima nataka na mimi nimalizie. Lakini binti jamaa aliambiwa inabidi aweze kumlinda. Hakikisha kama binti anakuwa na furaha. Bwana wewe makamanda wa Kijapani wanafika. Mchaka mchaka alisele Maria, mchaka mchaka alisele Maria. Nyinyi mturie hapo hapo, mturie hapo hapo. Jamani wa China wenyewe wanakuja, jamaa anakuja. Ambie bwanangu wewe. Umefanya yote haya. Anasema ndio hivyo. Unajua mstahili kutuletea bangi nyi wa Japani hapo, unajua tunaweza tukawazingua tu. Sisi wa China nuksi. Alafu mwizi mkamua kamandetu hivi hivi asi. Kwani nyi hamjasababisha matatizo kwetu? Master wetu wa Kichina ameuawa. Na nyi ndio umehusika. Na subutu yake muone. Na tafuta balaa eh. Sasa mlete shida muone. Utawatia jamba jamba hapa. Hii ni moja kati ya mashine safi iliyokuwa inamzungumzia mkongwe wanamuita Jensen. Legend. Kitu kinaitwa Jensen Legend. Na Mkari DJ Junior Flav himself, mambo ni safi kabisa. Na tulikuwa mwanzo mpaka hapa. Nasema tunamaliza final hii hapa. Kama kawaida. Na mambo yalikuwa ni mukede sana tu. Wakati mwingine na muda mwingine kwa ajili ya kupata vigongo vingine, lakini kumbuka hii inadhaminiwa na mtu mmoja tu ambaye ni Anti Movie, anayeuza kwa bei ya jumla na reja reja. Kwa hiyo wewe ambaye unauza CD, basi jua CD za imara kabisa ziko bab kubwa. Ni kwa mtu anaitwa Anti Movie tu, anapatikana ndani ya jiji la Mwanza, mtaa Lumumba Sweet Corner. Utaweza kupata zile kali zote ambazo unazihitaji. Pia unaweza kuweka oda yako hapo ukatengenezewa movie na hatimaye ukatumiwa popote pale ulipo. Na hatimaye tu cha msingi, uaminifu na mambo yanakaa vizuri zaidi. Duka lake kubwa sana la mwisho, uzaji wa season zote kali ambazo unazihitaji. Japani, Kichina, Kihindi pia utazipata. Single ndo siseme pia. Ni DJ Junior Flav himself. Tukutane katika vigongo vingine hatimaye kwa ajili ya kuangalia na vitu adimu ese. 0753 76 38 14. Unapata zile kari zote ambazo unazihitaji za DJ Junior Flav himself. Bye bye. Sina mengi ya kuchonga sana. Endelea kuwa na Anti Movie ili aendelee kukuletea vitu adimu. Lakini kumbuka ni ndani ya jiji la Mwanza ndo anapatikana. Ni mtaa Lumumba. Ndani ya jengo la Sweet Corner, kama kawaida golofa ya kwanza mkono wa kulia mwishoni, utapata mzigo wa kutosha. Sina mengi ya kuchonga. Bye bye.